Action. Hello guys, manze, welcome to Msumari TIV, manze, it's your boy Runi. Yeah, leo bado niko area, manze, ya Nax, manze. So guys, manze, nimekuwa niki pull up, manze, every time, everywhere, manze. Kuna series flani, by the way, inaitwa Night Come For Us, manze, ni kitu kali. Eh, nani amazing feel, ndio wamefanya hiyo shughuli. Ameandika script, amepanga kila kitu manzee wakiwa na manzi wa power, eh, anaitwa Tamara manzee na big up sana. Kila msee manzee ule ame participate manzee tuna big up sana. So guys manzee, make sure manzee umeingia hapa kwa YouTube channel, push, subscribe, like, share manzee. Na usisahau manzee kuambia best yako atu support hapo hivyo kwa YouTube. Yeah, ukitaka Msumari TV everywhere, every social media manze, utanipata hapo. So guys manze, na shukuru sana kwa support yenu, mmekuwa na mimi for the last few years and days manze, na shukuru sana, big up sana, na washukuru sana. Pull up. Nice, done. Na huko? Hivi?